Tafadhali usiache kubonyeza hiyo subscribe button nyekundu ambayo iko chini ya video yako na ku turn on notification. Baada ya kusubscribe kuna kengele ambayo itakuja, pia unaibonyeza. Hello guys, karibu tena kwenye channel yangu. It's right here your girl Mimi Romeo. Leo nilikuwa nataka nizungumze na nyinyi kuhusu swala la mapenzi. Ni jinsi gani unaweza ukamsahau mpenzi wako kwa haraka baada ya kuachana. Hivi vitu ambavyo mimi mwenyewe nimepitia kutokana na experience yangu. Leo nikaona nije ni share na nyinyi kama wewe ume break up na mpenzi wako. Unaona una maumivu au ndugu yako, mtu wako karibu anateseka na inamchukua muda. Kwa hiyo unaweza ukashare na yeye hizi tips ambazo mimi zilinisaidia kumsahau mpenzi wangu kwa haraka. Kitu cha kwanza ni stay away from him. Kaa naye mbali huyo mtu, yani usijumuike naye kuhusu chochote, yeye au hata marafiki zake, hata ndugu zake. Yani usipende kujumuika nao, yani jiweke kivyako. Nasema yani hivyo, kama unaweza, kama mnakaa mji mmoja, yani jaribu hata ku travel kidogo, utake a break, unaona, ili ukapate muda wa ku sort out yourself. Vitu cha pili ni kwamba, kingine ni kwamba block contact na yeye. Yani usimfate Instagram, usimfollow spi Facebook, yani block WhatsApp, kwa sababu inakuwa mbaya zaidi. Kwa mfano unampenda mtu alafu yuko WhatsApp, anaingia anatoka, unamuona kila saa, unawanda oh amenenda mpa, anaongea na nani, and things like that can pressurize you, especially if you really into somebody. Kwa hiyo yani ninachokushauri ni kwamba inabidi tu unblock, unaona, na wala usio unaona WhatsApp profile zake ama Instagram, kama yuko wapi, ana hang out na kina nani, anafanya nini, you know, hivyo vitakuumiza, ushanielewa eh? Yeah. Kitu cha tatu ni kwamba allow yourself to heal, yani acha upone vidonda vyako. Ukijisikia kulia, yani lia. Ukijisikia kuongea na mtu kuhusu hicho kitu ambacho kinakukwaza, ongea na yeye, lakini usilie sana, kwa sababu mbaya kiafya. Ukilia sana na kuaffect kimwili na kipsychologic as well, alafu pia moyo unaweza ukatanuka, unaona, ukaja kupata maradhi ya moyo kama vile stroke na heart attack and things like that, and we don't want that, and we don't wish you to just be like that. So kitu kingine ni kwamba sali unapoamka na unapolala, anytime, kama kuna pastor au sheikh anaweza kukuombea pia, if it's really severe. Yeah, I mean like kuna watu wakienda heartbreak wanakuwa iko very severe, yani this thing is deep, I'm telling you. That's why God say no sex before marriage, because that soul tie, it's very very strong, it can destroy you in everything. So kwa hiyo yani hicho kitu inabidi zingatie sana. Kitu kingine ni kwamba spend time na family na friends, you know, yani usipende kuwa peke yako, kwa sababu unavyokuwa peke yako mara nyingi tukiwa peke yetu tunakuwa tunawaza, right? Unakuwa unawaza, unakuwa unamwaza, unaona labda yani jinsi zile good times ni nani na nini, which is not even that, kwa sababu hello, come on, ukiachana na mtu na maana kuna sababu ambazo wewe zimekukwaza sana mpaka mnaachana. Yani ukiangalia yani hivi vitu ni kwamba no, haiwezekani, unaona eh? Kwa hiyo siku zote usifikirie yale mazuri ambayo mliofanya, lakini fikiria yale mabaya ambayo yamekufanyisha wewe muachane. Hicho pia kitakusaidia, na ikiwezekana andika hata chini yani, kama amenifanyia hiki na hiki na hiki ambacho sipendezewi, na kama alikuwa anakutumia au kama alikuwa yani anakuchiti au vitu vyovyote vile ambavyo wewe vimekufanya muachana ambavyo ni vibaya, unaona, viandike. Alafu basi kitu kingine ni kwamba yani usifanye rebound. Rebound nini? Rebound ni kitu ambacho yani ile umeachana na mtu afu straight umejump kwa mtu mwingine, from one relationship another. That one is very bad, kwa sababu nimeona watu wengi wanafanya hivyo, lakini hiyo na ndio maana anakuwa anachelewa, sema sijampata mtu hivi na hivi ya, kwa sababu hujaacha moyo wako upone vizuri, umeenda kudandia mtu mwingine ambaye unakuja ku realize uko kama vile yani
Yaani kama vile una kidonda, unajua mtu ukiwa na kidonda, alafu ka unakitonesha tonyesha, unakiacha kinaingia maji, kinakuwa kinachoweza kukauka. Unaona? Kwa mfano kidonda ukiwa nacho, ukiwa unakipiga piga, unakikuna kuna, kinakuwa kinazidi kuvuja damu. Kwa hiyo wewe unavomtoa, unavoachana na mwenzako afu unaenda na mtu mwingine, ina maana yule mtu hayuko kama yule. Kwanza kitu cha kwanza wewe utaanza kuwa compare. Umeona the problem, that is the problem. Utaanza kumcompare. Yule wakonga alikuwa handsome, alikuwa hivi, alikuwa hivi. Alafu yule unakuta labda sio handsome hivyo, au labda hafanyi vile vitu ambavyo wewe yule mwingine alikuwa anakufanyia hivi na hivi. Kwa hiyo inakuwa inakutia maumivu zaidi. Unajikuta yani unaenda tu na mtu kwa sababu ya kumsahau mtu, lakini sio kwa sababu yani ile ni matoka yako au kwa mapenzi yako, kwamba mtu amekuja the right person or whatsoever. Kwa hiyo hicho kitu kiache kabisa, yani ni kibaya. Alafu kitu cha mwisho ni kwamba take care of yourself, jipende, fanya mazoezi, take care of your body, you know, take care of your skin, yani jitengeneze ngozi yako, jitengeneze mwili wako, fanya mazoezi, usipende kula vyakula vya fat fat hivi vya kunenepesha, ama kunywa masoda, yani kulalalala ovyo, yani ukaanza kunenepa afu ukawa na stress zile za kijinga. Maana hizo ni stress za kijinga sasa nasema. Alafu kingine ni kwamba yani kunywa sana maji. At least allow yourself to drink like 2 liters of water a day. Alafu lala masaa 7 mpaka 8 kwa siku. Ukipumzika, unajua kichwa nacho kinapumzika, unakuwa una recharge brain. Unaona? Kwa hiyo unakuwa kila unapoamka, yani ukilala mapema, ukila vizuri, ukinywa maji, ukilala yani ukiamka unakuwa na nguvu zaidi. Kwa hiyo I hope this video is helpful. Naombeni tafadhali mjiongeze, subscribe to my channel and share my video to your family member and to those maybe your friends that are going through breakup right now, and until next time. Bye.